Kutoka kushoto hadi kulia, Kangwana Media, home of talents. News hour. Kangwana ni nyumbani. Make naibu gavana wa kaunti ya Kisii ambaye ni Martha Gongera ameaga dunia. Karibu ni kufahamisha lojiri, jina langu ni Charles Kangwana. Naibu gavana kwenye kaunti ya Kisii ambaye ni mheshimiwa Joash Maangi anaendelea kuomboleza kifo cha mamake. Maangi ameweza kumpoteza mamake hii leo huku akiandika kwenye mtandao wa kijamii hivi: Our family is deeply saddened to announce the death of our mother, Mama Martha Kwamboka Gongera, this evening at the age of 85 years. Martha, a staunch Adventist born in 1936, lived a simple, inspiring, incredible life and leaves behind an incredible mark on everyone who knew her. Please pray for our family. Huyo ni naibu gavana kwenye kaunti ya Kisii, Mheshimiwa Joash Maangi, ambaye ameandika habari kwenye mtandao ya kwamba ameweza kupoteza mamake mzazi. Ikumbukwe ya kwamba babake mzazi ambaye ni maenda zake mzee Abel Gongera aliaga dunia mwaka mmoja ambao umepita hivi sasa, na ni kwamba sasa ile ameweza kupoteza mamake mzazi. Vile vile kupitia mtandao huu wa Facebook, gavana wa kaunti ya Kisii ambaye ni mheshimiwa James Omariba Ongwae, na vile vile ameweza kusema hivi: Quite a bad way of ending a year. My deputy governor Joash Maangi has lost his beloved mother, Mama Martha Kwamboka Gongera. It saddened me most because his father, Mzee Abel Gongera, passed away a year ago. Losing a mother, regardless of the age, is the deepest sorrows a heart can know. We have lost a very humble and hardworking mother who was a staunch member of a Seventh-day Adventist SDA. Deputy Governor, my thoughts and prayers are with your family and the entire people of Machoge. Please accept my condolences, that of my family and the people of Kisii County. We will stand with you during this difficult moment. Go well, Mama Martha. Huyo ni gavana wa kaunti ya Kisii ambaye ni mheshimiwa James Omariba Ongwae. Hii ni Kangwana Media, tutazidi kuendelea kuifuatilia habari kwa kina na urefu. Kumbuka vile vile hatujaweza kufahamika zaidi ya kwamba kipi kiliweza kusababisha kifo chake. Mimi ni Charles Kangwana. Hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu moja kwa moja. Kwa heri.